team. Ngoja Kirui tulia. Kirui unapenda kunisumbua? Huyu tuko na Kirui hapa na Kirui anapenda kunisumbua sana. Kirui ni Sawa alaikum. Tunanioje? Waalaikum salaam rahmatullahi wabarakatuh. Tunasema Eid Mubarak. Basi niulize swali. Eid kwa aje umepeleka aje Eid? Eid nimepeleka vizuri. Alhamdulillah, hata mimi naona iko sawa. Nini nyingine unaniuliza? Tunashukuru tu. Umemaliza Ramadhani vizuri. Hivyo. Hivyo. Vipi, nani amekudhulumu hii Ramadhani? Kuna mwenye ametulimu. Kweli na ulikuwa unalalamika kichini chini. Kuna. Mimi nashukuru. Ulikuwa unalalamika kichini chini nasikia. Kuna. Zaka mpate. Saka hakuna watoi siku hizi. Kwa nini watoi? Siwezi ni mtu wa Ruto. Kuna pesa. Watu analia, kila mtu analia ana do. Kila mtu analia ana do. Ana pesa. Lakini tunashukuru tumemaliza Ramadhani vizuri. Sasa alhamdulillah. Sasa hii najua utapumzika, umefanya kazi Ramadhani. Nimechoka sana. Nashukuru, niko alhamdulillah, nashukuru. Mashaallah. Mbona hutaki kusema? Unapenda vitu chini chini. Hapana, kwa kamera unaficha wide. Hakuna kamera. Semanga tu kwa ile, situlumii. Yule anasemanga anadhulumiwa kila saa. Niko sawa, situlumii. Situlumii. Alhamdulillah. Mashaallah. Kuja.